Hello watu wangu wa nguvu. Controversial nominated Senator Karen Nyamu ameweza kureact to the viral nude video ambayo inasemekana ni Antilia Chief Administrative Secretary Millicent Omanga. Aliweza kusema there is nothing to be ashamed of despite Omanga could receive backlash on social media following the leaked video. According to Nyamu, alisema kwamba everyone has at some point slept butt naked. The vocal senator aliweza kusema kwamba we shouldn't focus on the video embarrassing Millicent Omanga, ila tunatakiwa kufocus on that person ambaye aliweza kuleak that video. Alisema kwamba it's very childish to record someone a secretary baada ya kuhave sex na kuleak the video online. Anakuongeza zaidi, aliweza kusema kwamba Omanga ni a strong woman and hawezi kushushwa chini na such a stance. Aliweza kwenda pale na kumwenkari na kumwambia aweze kuweka kichwa chake juu. Angalia post yake ndio hii hapa.